Karibuni wapendwa watazamaji wa Azam TV kushuhudia mchuano wa kirafiki na kimataifa kati ya wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Rwanda Mavubi au Manyigu kwa lugha ya Kinyarwanda na timu ya zamani ya Uganda Cranes. Hali ya hewa sasa hivi inavyoonekana kwa bahati ya kunyesha kwa mvua ni 10% tu, yani hali ilivyo kwa wakati kwa kweli ni majira ya kipwa. Naam, naona wachezaji wa pande mbili yani Uganda pamoja na Rwanda wameanza kuelekea uwanjani, wakiwa uwanjani katika uwanja wa Nyamirambo. Naona tayari kabisa msururu mrefu kabisa upande wa Nyarwanda. Naona ukiona orodha ya wachezaji wenyewe ni takriban ni wachezaji 25. Unajua timu ya taifa ya Uganda inapokutana na Rwanda, bila shaka kila mechi inakuwa na uzito wake, wanapambana kweli kweli. Tayari mpambano unaanza. Olivier Kalekezi anampana na mwana Jimmy Mulisa. Aha, yakomeza uri ano musore kinyi wa Uganda tayishoti igitego igisego gitsinzwe n'uyu musore nimero 12 ni Vincent Kaizini ugitsinze, lakini akushangiria bao hajashangiria bado. Unajua wanapokuwa bado vijana chipukizi ndio wanakuwa na shangilia. Haya, ni hatari. Kadubira na kimbia, lakini kufika wapi? Speed hana tena. Mzito sana. Ndio. Mzito sana kabisa. Alichukua muda wake kuangalia jinsi anavyosimama goalkeeper Munzingo wa Ramadhani. Saida Bedi. Saida Bedi Bogota. Pasi nzuri kule. Wanaleta. Kusawazisha Bokota Alabama, anapewa pasi nzuri na kijana Suluhu bin Suluhu. Timu ya Rwanda Regents na hao wenzao wa Uganda Cranes, najua timu ya Rwanda Mavubi wanawaita Manyigu kwa Kiswahili, Mavubi na Manyigu yani. Haya, kwa Kinyarwanda Cranes ni Misambi. Ane Jabil atazopera kome egitego cha kabiri. Bao la pili, Saida Bedi. Saida Bedi anaandika bao la pili. Akango Taria alikosa nao sirega. Ni omosoro mwa mpira nde ni Bogota. Bogota ni unyereza kanwaria. Saida Bedi ashiramo igitego cha kabiri. Saidi Abedi teremka pale. Jabel Tibira anatoa pasi haraka haraka kwake Karekezi, cha shoti kali imekuwa juu ya lango la Uganda. Kawaria golkipa ameruka, lakini mpira kumepaa vile vile juu. Huyo ni Karekezi Oliver Karekezi, ambaye ameacha shoti kali. Huyu alikuwa anafahamika sana katika timu ya taifa ya Rwanda enzi hizo. Haya, piga haraka tena. Alikuwa amejaribu kumlenga vizuri Kawaria, lakini Kawaria mpira ukawa umepaa juu. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Gasingwa Michel, ambaye ni referee wa mechi hii, mwamuzi wa mechi hii, naambia bana, ni kipindi cha kwanza kimemalizika. Kipindi cha kwanza kimemalizika kati ya timu hizi mbili, Uganda na Rwanda. Mabao mawili upande wa Rwanda, moja la Uganda. Wanakwenda kupumzika. Baada ya robo saa watarudi. Baada ya robo saa watarudi uwanjani. Haya, Saidi Abedi Makasi pamoja na Bokota Labama Kamana ndio wafungaji upande wa Rwanda, huku Uganda bao lao likifungwa na Kaizi Vincent, mchezaji wa zamani wa APR Football Club. Kwa jumla mechi imemalizika. Na wapi basi hali ilivyo half time ambayo imemalizika hivi punde kati ya Rwanda na Uganda. Goal ni mbili, Uganda moja. Shot on target
shot on target ni moja sita upande wa Rwanda, moja upande wa Uganda. Kona zimepigwa mbili upande wa Rwanda, moja upande wa Uganda. Makosa yameonekana kwa mengi matano upande wa Rwanda, huku Uganda ikiwa na moja. Yellow card hazijatolewa bado mpaka sasa, na possession Rwanda imezidi Uganda kwa 57%, ndivyo ilivyo kwa kumaliza kabisa kipindi cha kwanza hivi punde. Na Regent game, yani half time imemalizika. Wachezaji wa zamani wa Rwanda na Uganda waliokuwa kicheza enzi hizo, nikwambia upande wa possession au kumiliki mpira, Rwanda imezidi kidogo, imezidi Uganda. Uganda ni asilimia 43 wakati wenzao Rwanda wakiwa na asilimia 57. Mabao ni yale yale mawili kipindi cha kwanza kwa moja la Uganda. Mpira wa kirafiki na kimataifa. Kicho cha kabiri kikagitangiye. Mpira kaba cyane neza area. Eze tukaize. Sare bayenda bayerekanya ari ariko Karekezi baramwaka Karimu karuka kwa Karekezi. Baroni irenga yatari hano. Arauteye shot ariko Karimu kitego. Golkipa anapigwa shuti anatema. Kwa upande mwingine watamkumbuka huko Tanzania katika michuano ya Sekafa 1996 alipokuwa akitingisa nyavu wakati alipokuwa akishirikiana kina Rudif Wilson Biusa na wenzake kina wengi kina Mohamed. Anakimbiza Bokota. Anakwenda Bokota. Bokota Natal. Kipindi kimekuwa kizuri zaidi. Wanaanza kufanya mashambulizi hapa na pale. Na hili bao kidogo anaanza amefanya kazi kubwa hapa. Semo Gere ameshindwa kumdhibiti. Itacheza. Alikuwa anamuona tu Odochi pia alipigwa chenga huko. Akampata Bokota na baba ile zamani. Hapa anaanza kushangilia sasa. Haya. Na Bokota Alabama kamana. Kwanza Saidabed baro to apa sih kau di sini tadi. Olivier Karekezi anaandika bao la tano. Alikuwa anatoka timu ya Helsingborg huko. Hajaotea kabisa. Basi kama hizi kwenye ligi ni mara chache tunaziona bwana. Kama hizi za kupendeza hii inaleta changamoto. Naona hapa. Hii changamoto kabisa. Tunasubiri sasa. George Semogerere huyo. Mugisha leo ana kazi hii. Akili Magomba. Magomba. Nyatari lakini mambo yake hayo. Naona kwanza. Nataka madoido kama haya kwa mambo. Haya. Ni Francis. Francis Gonzaga Natare. Chote anapata go. Mamudo amemfunga bao. Hatari kabisa. Lakini mabeki huyu jamani kwa mbaya alikuwa bado mbali. Aliyefunga ni Sozi Philip. Ni Sozi Philip. Ni Philip Sozi. Philip Sozi nambari 11. Na alikuwa amesha udaka. Numero 11 Philip Sozi. Ni wewe ishi cha gitego. Gitego cha kabiri. Akawatsinze gitego cha kabiri. Kwake wanakwenda ni hatari katika lango Vincent. Piga chenga moja maridadi la kushoto. Anateremka haraka. Anapiga goalkeeper Ahmed. Huyo ni Muhammad Mos. Anaonyeshwa jinsi alivyopiga alivyoudaka hapo. Bado yumo tu. Fana lek. Ameudaka alafu karuka. Hatari katika lango pamoja na kufunga mabao mawili.
katika kipindi hiki cha pili cha Lala Salama. Mchuano basi umemalizika kati ya Uganda na Rwanda, mechi ya kirafiki na kimataifa kwa ushindi wa Rwanda. Wafungaji upande wa Rwanda ni Pokota Alaba Makamana mabao mawili, Saidi Abedi Makasi mmoja, mchezaji mwingine Benjamin Karekezo Olivier bao moja pia amefunga. Full time statistics, muona kwamba Rwanda imeongoza kwa 59% kwa 41% ya Uganda. Red card hazikutolewa.